guys, welcome to another super awesome vlog. So guys, today we are doing annoying matatu habits in Nairobi. So guys, I'm very sure like 95% of us in Nairobi have used matatu at some point in their lives. The 5%, it's fine, I don't have to just scare you by. And oh guys, today I am using Swahili in this video. And by the way, I don't know Sheng, I'll just use normal Swahili. And oh, I only have 9 points maksudi, so you add me the last point to make to 10 points, because I know you have ever had a bad experience in Nairobi when it comes to boarding matatu. So guys, let's go to the video. The first point ni kukatana change ya wase. The best word to use, I guess, ni kukalia change. Itabi unapataga mse, makondakta wa matatu, amekalia change ya passenger, ndio asahau mimi nifike stage yangu malinguwa na shukia, alafu aende na yodo. Maze, iyo nafanga poa, iyo ni ungwena. And it's like 90% of matatu conductors wanakogana iyo, unawashina unatisha change. Maze, cheki, change yangu kwa wapi? Okay, ndakupatia, change yangu kwa wapi? Ndakupatia. Nasa iyo ameshika madhao 50, so hapa, na lafu pia makoin zingine ziko hapa. Nunataka 20 mbuna hizi kupatia, nakambia ngoja. Ndiyo nini, ndiyo enda na iyo change. Maze, iyo hikuwa kipua. Kama wani kondo wa mati, maze, iyo tabia hikuwa kipua. The second, a very, very, very bad habit ya makonda wa matatu. Awa seni wa rude. Rudeness. Unapata umeamka asubuhi unaenda job. Unaweza mtu, atuteta ni kupe story. Kuna sehemu mingine, a friend of mine, tulikuwa tunaenda tao, alafu anapenda kukitimbele sana. Saa kulikuwa mtu anesha kitimbele, akuliza konda, kuna kitimbele? Akambia, imeja, hakuna kitimbele. Alafu sasa konda akambia hiyo besti yangu, dere, ebu shuka, tumepata mtu wa kuendesha gari. And I was like, me, I laughed at my friend, nilimcheka yangu, nilimcheka hadi tukafika tao. Unakuwaga wa rude. Hata hiyo, that was kind of hilarious, as much as it was really rude, but kuna, but they comment down below, any vile konda ashei kuwa rude kwako na ikakubo, hadi wale ujaisa how. Please comment down below how rude these people are, because they can really, really be rude. Third point, kudharau msee, because ametisha change kidogo. Like, seriously, do sini yangu msee, atakama naitisha 10 bob. Sini yangu, unapata, atakama medress po, unapata, nkama na expect, atakama, as much as medress po, usitisha 10 bob. Sini yako msee, yangu iyo do ni yangu, teni kiitisha. Unapata, unenda, unakuliza, umeva vizuri hivu, unadai change ya 10 bob, ama unadai change ya 20 bob. Like, seriously, wana kudharau. Wana expecting, sasa hizo matenten za kila msee, iyo ni do mob when it comes to inkingia kwa mfuko ya mtu moja. Iyo sipo, atakama change yangu ni shilingi moja, msee, nipe change yangu, nipe shilingi yangu, iyo do ni yangu. The fourth point, kuna ula makonda wanahoga na tabia mbaya. Umesha panda ma TV, unaenda tao, akianza kutisha change, unamambia mimi natiki nini, mimi kuna dhao sina duki dogo, anakambe ushuke. Ishi kwa penia by the kuzimisha ni apenia. Nishi panda mati ni kona that. And honestly, si kona do ingine. And I really need to get to town. Si aliniambia ni shuke imagine. Just because si kwa na do kidogo ya kumpatia. Na atakama transport ilikuwa 50 bob. Angita 950 ni pati, si kuna ambia ni shuke seriously. Ito imina kwa kwa tutanuna magari zetu nini. Number 5, 5th point, kupitisha wa system zao. Guy. I'm pretty sure 80% ya watu wanapanda gamat washaipitishwa. Imagine mwanzo umeshapitishwa, meaning maji kama kuna nyesha, kuna matope. Serious, that's a very bad habit. Unashinda kuambia msee, manzi nimefika, simamisha ndai, simamisha ndai. Anakata, wanaenda speed, sijui ndio warudie. I guess ni sababu ya traffic isishikane ndio warudie wasi wengine ta or something. Wanakupitisha. How does that feel? Ushapitisho, you have to walk ama uchukue nduthi ndio urudi tena stage yako. Mazi yote mbi nakuwaga mbaya sana. Number 6, kupandisha fare. Kwanza Nairobi, unapata umesi, ushasimama kwa stage hivi, mati zisha zimeandikwa nini 60 bob. Hali mali unaishi 60 bob. Manyunyu, ata conductor afanyo makosa, tone moja hivi ya mvuwe imnyeshe.
fare ishapona to 100 bob. Seriously. Na mimi nilikuwa hapo hata before nini before mvua ianze. Mimi na at least nilipishwa 60 bob yangu. Anyata kuja kama mvua ishanyesha walipishwa nini walipishwa so. Sengine unapata hata hiyo 60 bob pekee niko nayo kwa mfuko. Hiyo 40 utatoa wapi? Na ndai imepanda kama uko kwa stage. Number 7. Kuna hii tabia nyingine nayo ya ku overboard wasee kwa ndai. Seriously. Unapata mat ni 7-seater lakini mko kwa gari watu 15 na kila mtu analipa ile fare. Hata hujapunguza just because ati umeingizwa ndani watu ati umekalia katikati pale. Si tu utalipa less any less na mtu amekalia kiti. Alafu unapata sengine hata wanakuwa warudi makonda, wanakuwa rude just because amekwambia usongee mtu na utaki. Na unajua it's very wrong ku overboard wasee. Unataka kale kiti yako kuzatili. I mean kama umelipa nini umelipa fare na sasa tumelipishwa nusu lakini wanataka wakujazilie watu badala seriously ndio wapate sijui posa mob or anything. Hiyo tabia ni mbaya na hiyo inanipo mimi. Number 8. Alafu ni tabia nyingine ya kwanza madem wanaudhikaga na hii story. Unapata umefika stage hivyo tayari unasikia tao ushafika stage hivyo. By the time hata ufikirie unapanda mati gani zoo. Baya musha chukuliwa, usha pelekwa kwa matinya enye ako. But hiyo tabia kuchukulia tu mtu bag, ama vitu mebebo usha chukuliwa. Atu badalata kupete mukae ufikiria usha nana gani. Kama ni yake, fine, utamfuata, but at least utakuwa sure, hiyo ndio dai unataka kupanda. Lakini ile vitu ya rita, ata ujapumzika, lado umetembea kutoka kwa nyumba hadi stage, umetembea, ata ujui, pap, usha afika, bag isha sinachiwa. Come on. Seriously? Ayenda give what a karma. Number 9 and the last point. Lafu kuna itabia and it happens to me like every other time. Kuna itabia, gari mesimama, ata dere hangojeyu, usettle. But this, siku mwanda wateya angusha mse, unapata, ukisha, unona kaki, bora tu kwa sadimira, dere asha wana umekanyaga hivi zu, gari naanza kuenda, tena mbio, mwendo wa kasi. Really, wati yangusha mtu siku moja, hiyo kitu miwa inanibu, like for real inanibu. At least yangoja, at least wanusha ingia kabisa mulango ufungo alafu atoke. Anangoja katu, usha kanyaga na hii, gari ishaanza kumove. It's not nice. And siku moja itai kileta madhara, itapita usha angusha, mandre wa usha angusha, wasi. Uko kwa njia. So guys, I want you to comment down below. I know we all have a bad experience with Matatus and Nairobi. Guys, comment below your bad experience and let's have fun. Let's discuss or even help each other. You never know. So guys, that's the end of today's video. I'll see you tomorrow on another super awesome vlog. Please guys, don't forget to give this video a thumbs up, comment down below and kindly subscribe if you have not. Bye guys, I love you so much.